Bimdada anaamka na kujikuta yupo ndani ya kiboksi kimoja ambacho kinakwenda kwa jina cryogenic. Hapa anabaki akishangaa, kwani alikuwa hana kumbukumbu sehemu hii ameweza kufikaje, lakini hapa akajaribu kuweza kujitoa pasina mafanikio yoyote sababu alikuwa amefungwa. Bimdada huyu ambaye alikuwa hafahamu jina lake, lakini pia alikuwa ametokea sehemu gani, yani kwa ufupi alikuwa hana kumbukumbu zozote kichwani mwake zinazohusu maisha yake. Lakini ndani ya hiki chombo kulikuwa kuna AI ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Milo, ambao yenyewe ndio alikuwa anampatia msaada wa kuweza kuzungumza naye. Lakini pia ndani ya hiki chombo kulikuwa kuna oksijeni ambayo ilikuwa imewekwa kwa kiwango kidogo, na hapa kila muda ilikuwa inazidi kupungua. Na kwa hatua hii bibi akamwomba Milo amsaidie kufungua hii sehemu ili aweze kutoka, lakini Milo akamwambia kwamba hawezi kufanya hivyo mpaka aweze kupata kodi kutoka kwa wahusika ambao waliweza kutengeneza hiki chombo. Sasa wahusika hao ni kina nani, lakini pia bibi huyu aliwafanya jambo gani mpaka waweze kumfungia ndani ya hiki chombo? Ni bwana, haya ni maswali ambayo hata huyu bibi alikuwa anaendelea kujiuliza. Lakini hapa akamwomba Milo aweze kumtafutia contact ambazo zilikuwepo ndani ya hiki chombo, na hapa Milo akafanikiwa kuweza kuzipata. Ndipo bibi huyu akamwambia Milo apige namba za kwanza kabisa katika hiyo list, na baada ya kuweza kufanya hivyo hapa akafanikiwa kuweza kuwapata maskari polisi na kuelezea hali jinsi ilivyo. Sasa bimdada baada ya kuweza kuambiwa na maskari aweze kutuma kodi zozote ambazo anaziona ndani ya hiki chombo, maskari hawa baada ya kuweza kuzipata zile kodi na kuwasiliana na watu ambao inaaminika kwamba walihusika kuweza kutengeneza hiki chombo, walipata taarifa ya kwamba ile kampuni ilifanikiwa kusambaratisha vyombo vyote miaka mitatu iliyoweza kupita. Dada baada ya kuweza kusikia hizi taarifa akazidi kupagawa, lakini pia hata oxygen level na yenyewe ikazidi kushuka. Hapa ndipo akamwomba Milo ile AI ambayo ilikuwa inampatia msaada wa kuweza kumsaidia kufungua internet ili angalau aweze kutafuta, huenda anaweza akapata jambo lolote la kuweza kumsaidia. Milo baada ya kuweza kufanya hivyo, bimdada alifanikiwa kuweza kuiona picha yake, na hapa kumbe yeye alikuwa anatambulika kwa jina la Dr. Elizabeth, lakini pia alikuwa ameolewa na mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Leo Ferguson. Sasa hapa bibi akamwomba Milo aweze kutafuta namba za mtaalamu wetu Leo Ferguson, na hapa Milo baada ya kuweza kufanya hivyo, simu ile iliweza kupokelewa na mdada mmoja, ambapo hapa bimdada huyu Eliza akamwomba yule bimdada ya kwamba yeye ni mke alali wa mtaalamu wetu Leo Ferguson, hivyo alikuwa anaomba sana aweze kuongea naye, kwani yupo kwenye wakati mgumu na anahitaji msaada wake wa hali na mali. Lakini hapa yule mtu ambaye alikuwa anaongea kwa upande wa pili alionekana kama vile kushtuka na hizi taarifa ambazo bimdada Eliza alikuwa anampatia, na hii ikampelekea kuweza kumkatia simu bimdada Eliza. Hapa Eliza akabaki na mshangao akijiuliza, je, yule atakuwa ni mke mwenzake, lakini pia ni yeye aliyemsababishia mpaka kuweza kufungiwa katika hili eneo? He bwana, kipindi ambacho bibi alikuwa anajiuliza haya maswali, oxygen level ikazidi kushuka, lakini pia akaanza kuona mauzauza, akaanza kuona kama vile panya wengi wapo ndani ya laboratory, lakini pia kama vile panya mwingine yupo ndani ya kile chombo pamoja na lakini muda sipunde bwana, maskari polisi wale wakafanikiwa tena kumpigia simu, ambapo hapa bibi huyu baada ya kuweza kupokea wakamwambia Eliza kwamba ukweli wa mambo ni huu, haukuwahi kabisa kuolewa, lakini pia Leo naye muona kwenye fikra zako si Leo wa ukweli bwana. Hii kazidi kumchanganya bibie. Hapa akajaribu kumwambia Milo atafute picha ya Dr. Leo, lakini baada ya kuweza kufanya hivyo Milo akafanikiwa kuweza kuipata picha ya Leo. Kuchanganyikiwa huku kumfanya huyu bibie kukata simu ya wale maskari polisi, akidhani kabisa kwamba hawa huenda kuna jambo ambalo analifahamu juu ya yeye sehemu alipo, ila wanahitaji tu kuweza kumficha. Oxygen level iliweza kushuka mpaka katika 14%, lakini hapa simu inapigwa kutoka kwenye ile namba ambayo B alijaribu kuweza kumpigia mume wake wa zamani mtaalamu wetu Leo. Eliza akamwambia huyu bibi ya kwamba ninahitaji niweze kuongea na Leo. Ndipo huyu bibi akamwambia Eliza ya kwamba Leo kwa sasa hayupo tena duniani, hivyo nahitaji uweze kunisikiliza kwa umakini mkubwa. Hapa bibi Eliza akamwambia kwamba usipoweza kunipa kuongea na Leo, nina kwenda kuikata hii simu. Usijaribu kuweza kufungua mlango na kutoka hii sehemu, kwani endapo utafanya hivyo basi maisha yako atafikia hatiani. Lakini kwa ubishi wa Eliza hapa akaamua kuzitumia zile kodi, na baada ya kuweza kufanya hivyo akaanza kuelea juujuu. Hapa akamuuliza yule bibie, e bwana, niko sehemu gani? Bimdada huyu akamwambia Eliza ya kwamba uko sehemu ya mbali sana, anga za juu kabisa kutoka duniani. Sehemu uliopo kuna umbali wa maili 40,389 kutoka kwenye uso wa dunia. Lakini pia bimdada upande wa pili akaendelea kumpasha habari bimdada huyu Eliza na kumwambia ya kwamba miaka michache iliyoweza kupita virusi hatari waliweza kuvamia katika uso wa dunia na kupelekea watu wengi kuweza kupoteza maisha,
ikiwemo mume wako kipenzi ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Leo. Sasa hili kuweza kusaidia kizazi kilichobaki hapa, wanasayansi wakaja na mipango kazi ya kuweza kuchukua watu baadhi na kuwapeleka kwenye sayari ya mbali kabisa, ambapo huko atakwenda kuanzisha maisha mengine, hasa watu wachache ambao walikuwa wamechaguliwa ili waweze kufika kwenye hiyo sayari ambao wanasayansi walikuwa wanahitaji kwenda kuanza maisha mengine. Hapa akaamua kuweza kutengeneza vifaa kama hivyo ambavyo upo ndani yake, na ili muweze kufika kwenye hiyo sayari mkiwa salama. Hivyo hapo wanasayansi wakaamua kuweza kuwapiga kwenye usingizi kwa muda wa miaka 14, kwani baada ya miaka 14 tayari utakuwa umeshafika katika sayari ambayo ilikuwa inakusudiwa. Hivyo hapo bibi Elizabeth, umeweza kuamka kimakosa, hivyo naomba niweze kukusaidia urudi kwenye usingizi, na hii ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe. Hivyo hapa Eliza pamoja na huyu bibi kwenye simu akaanza kushirikiana, lakini hapa kabla bibi huyu hajamsaidia zaidi ya bwana, watu wakasikika upande wa pili wameweza kuvamia ile eneo ambalo huyu bibi alikuwepo na kuweza kumkamata. Lakini huyu bibi akapiga kelele na kumwambia kwamba jitahidi sana uweze kumtafuta Leo, atakusaidia, lakini pia jaribu kutuliza akili yako, ni kipi ambacho kimeweza kukuamsha, na endapo utapata jibu basi utakuwa umeweza kushinda mtihani, na hapo utakuwa na uwezo wa kurudi tena kwenye usingizi ambao utakusaidia kuweza kuimaliza hii safari ukiwa salama. Hapa bibie akaanza harakati za kuweza kujitahidi kurudisha kumbukumbu zake, lakini hapa kuhangaika huku na kule kulipelekea bibie huyu kupigwa shoti, na kila kipindi ambapo alikuwa anapigwa shoti, basi hii ilikuwa inampatia nafasi ya kuweza kupata kumbukumbu ya maisha yake ya zamani baina yake pamoja na mume wake Leo. Lakini hapa pia tunamuona mtaalamu wetu Leo, kumbe naye alipoteza maisha kutokana na ile virus ambao alikuwa amevamia dunia, na kwa hatua hii bibi akabaki tu akilia kwa uchungu mzito. Lakini pia hapa akakumbuka ya kwamba mama yake anaishi katika jiji la Paris, hivyo hapa akamwambia Milo aweze kumpigia na kuongea naye. Bibi huyu aliongea naye kwa uchungu mzito, lakini hapa oxygen level ilikuwa imebakia tu 6%, na hapa Milo akamwambia bibi ya kwamba inabidi uweze kujitahidi kurudi kwenye usingizi, kwani usipofanya hivyo 2% utakuwa hauna uwezo tena wa kuendelea kuishi. Bibi Eliza akabidi ambembeleze Milo aweze kumweleza ya kwamba kulikuwa kuna viboksi kama vile vingapi katika hili eneo. Milo akafanikiwa kuweza kumuonyesha huyo bibi viboksi ambavyo vipo katika hili eneo. Ya bwana, kulikuwa kuna viboksi 10,000, na kati ya hivyo vyote vilikuwa vimebaki viboksi 9,569 tu ambavyo bado vilikuwa vinafanya kazi vyema. Na hapa tunafanikiwa kuweza kuona ya bwana, hivi viboksi vilikuwa vimewekwa ndani ya chombo kimoja ambacho kilikuwa kinafunga safari kuelekea kwa hiyo sayari. Hii hakika ilizidi kumchosha sana bibi Eliza, akibaki akijiuliza maswali, ni nini ambacho anakwenda kukifanya ili aweze kujingamua ndani ya huu mtego. Bibi baada ya kutuliza kichwa alifanikiwa kuweza kukumbuka namba ya kibox ambacho atakuwepo mtaalamu wetu Leo, na hapa baada ya kuweza kukumbuka hizo namba akamwambia Milo aweze kukifungua. Hapa akafanikiwa kuweza kumuona Leo, lakini baada ya kuweza kumwangalia vizuri alifanikiwa kuweza kuona ya kwamba katika paji lake la uso kulikuwa hakuna alama ambayo alikuwa nayo tokea zamani. Hii ikazidi kumchanganya sana huyu bibi na kubaki kujiuliza maswali ya kwamba je, ile alama ambayo mtaalamu wetu alikuwa nayo usoni itakuwa imeelekea wapi. Hapa ndipo akamwambia Milo aweze kutafuta video ambazo zinamhusu bibi Elizabeth Hansen, na baada ya kuweza kuzitafuta bwana, hapa alifanikiwa kuweza kumuona Elizabeth Hansen akiwa ni mzee, lakini pia akiwa naye ameweza kupatwa na wale virus ambao alikuwa ameivamia dunia. Na hapa alikuwa anatoa speech mbele ya maprofesa akiwaambia ya kwamba nimeweza kufanikiwa kutengeneza binadamu ambaye alikuwa ni copy kutoka kwenye binadamu original, na hapa kwa kuweza kuchukua kumbukumbu baadhi kutoka kwa mtu original pamoja. Hii ikamfanya bibi Elizabeth atambue ya kwamba kumbe yeye ni copy ya bibi Elizabeth original ambaye yeye alimwacha duniani, na huyu ambaye yupo ndani ya box alikuwa ni kopi yake ambaye anafunga safari kuelekea kwenye sayari nyingine. Lakini pia hata mtaalamu wetu Leo naye alikuwa ni kopi ya Leo original. Bibi Eliza alilia kwa uchungu mkubwa baada ya kuweza kugundua huu kweli, lakini hapa alikuwa hana jinsi zaidi ya kuendelea kutafuta msaada wa kuweza kumsaidia aweze kurudi kwenye usingizi, kwani hii ndio ilikuwa salama yake. Na hapa kwa kutumia msaada wa Milo alifanikiwa kuweza kujirudisha kwenye usingizi mzito. Na hapa baada ya safari yao kuweza kufika mwisho, tunamuona mtaalamu wetu Leo Ferguson akiwa pamoja na mke wake Elizabeth Hansen wakiwa beach kwenye hii dunia mpya. Na hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, like na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.